Si kila chenye asili ya chuma lazima kiote kutu. Na maisha mbinguni ni bora kuliko duniani. Lakini tuachane na hayo. Hivi ni nani kati ya kiongozi au mtume asiyepitia utoto? Naona kama nimekuja kusalimia, hebu tutoke. Ama ni nani kati ya malikia au mfalme asiyepitia utoto? Elewa hamna chakula. Amini mtoto ni malaika. Akililewa vyema kwa mbeleko imara na maziwa yatokayo katika nyonyo ya mama. Basi huyo mtoto huwa nuru katika siku za usoni. Kwa hiyo mnaweza mkaenda nyumbani. Lakini tazama kwa mboni na mitazamo tofauti. Hebu kwa na uto wanadamu. Jamani mama. Huyu ndio mtoto wa Afrika. Sisi hatutaenda shule. Au unataka niwe nikuchape? Ungetamani kumbeba au ungetamani kumtupa mfano wa jongoo na mti wake? Wanakusifia mno. Unaweza? Anko Simba nalomba. Unaona tuelewani bwana. Ziko wapi ndoto zao katika uso wa ardhi? Tutashirikiana kwa leo. Bwana, hebu tuambie. Ndivyo alivyo? Ama yako wapi matarajio yao katika ufalme wa mbingu na dunia? Na imani mambo yataenda sawa. Hapana. Hata sisi majirani tunaona. Maana hawa ndio walinzi na viongozi katika kipindi chote cha uzee wetu. Tukiacha kuwafuga na kisha tukawalea kwa njia iliyo salama na yenye thamani. Acha propaganda bwana. Hakika tutakuwa na Tanzania bora, Afrika bora. Mambo ya uongozi sio kwamba nimekuita kuchunguza. Tokao upate uongozi wewe, kitu gani ambacho mimi nimefanya? Sisi polisi jamii. Undugu undugu unajuana utaisha. Mimi naitwa Simba, sio bwana Simba. Ila kwa sasa anapata elimu. Viongozi wanawajibika. Ututambue kama sisi ni kina nani. Sio fanya kazi na asili. Hilo sio jibu kamili.